of what we mean inclusion, especially from this end, from this part of Tanzania, where opportunities could be so limited, especially to women, due to cultural background and all that. Naomba useme maneno mawili, matatu, umenufaika nini, at least na tutegemee from an empowered woman animator. Habari za mchana. Nzuri. Jina langu ni Zuri na Josma, naishi Zanzibar. Mimi ni mpiga picha na videographer. Kwanza nianze kusema mwanzo vipi nilipata hii incubator animation. Niliona tangazo kupitia Ladima Foundation, kupitia page yao ya Instagram. Nika apply, nikabahatika kuchaguliwa, tukaenda mafunzo siku 10 Dar es Salaam. Baadaye nikaingia tu 5. Baadaye tukawa tumemaliza, tukawa incubator miezi 6, na nikabahatika tena kwa zawadi kifupi kile cha laptop kwa ajili ya kutendea kazi. Nilichojifunza kutoka Ladima na Asidea, kwanza nilikuwa sijui animation, nimejifunza mwanzo kwao. Kitu ambacho natamani kukifanya kwa sasa ni kufungua studio kwa ajili ya kuwasaidia watoto kuanzia miaka 10 mpaka miaka 15, ili watakapokuwa wakubwa wajue kitu gani ambacho kitawasaidia, kwa sababu tuna kwa sasa, kama tunavyojua, ajira ni kikwazo kikubwa kwa watoto. Kwa hiyo tutakapoanzisha ile studio, watoto watakuwa na kama tunavyojua, mtoto unapompa kitu kuanzia mwanzo ni rahisi kujifunza na akaendeleza. Asante.